Majina yangu ni Winfred Muli. I'm a community health volunteer. Anafanya Kilungu Sub-County Hospital. Kama community health volunteer, hiyo ni kumaanisha ni volunteer mwenye naingia uko mashinani vijijini naenda kuscreen watu na wafundisha watu kama kujitolea. Kwa siku naweza ona watu 50 wenye ni wa high pressure na diabetic. Zamani before hiyo wakati nilikuwa nafanya na kuandika tu. Hatukuwa na kifaa ya kufanya kwa cha digital. Tangu nianze kufanya na Embawa Health, difference imeonekana ya kuwa wametuletea vifaa vya digital, kasi ikakuwa imekuwa rahisi. Sio kama wakati nilikuwa na warifaa na karatasi, nikifanya screen ni haraka, sio kuandika sichoki. Progress iko safi kabisa. Your data inaingia haraka na tunatuma haraka. Tumekuwa mama digitals. Tulikuwa zamani tunaandika, tumejua cooperate hizi spice machines, kupima sukari. Huko mashinani tunaitwa daktari wa vijiji. So kama community health volunteers, si tunajifunia na spice, cause wametotoa pale chini, wametuinua.